Keep the home for exclusive. That there you're listening to is Somerset featuring MUNJUREH. Now he's in the building right now, standing at 6.0. Ako featured in 3 songs na kuna moja ameachilia tu juzi juzi to escape this project. Sema sana MUNJUREH. Poa sana. Safi sana for making time to be with us here. I'm always honored. Tell me where's your crew? Where's your crew at? Hello yuko. Hello my pat. Pata shughuli flani pata kashughuli tu flani ndio aja make it. Yeah. Now, but next time let's talk music, eh? Yeah. There's been a lot of conversation going through about playing KE and what KE is all about, eh? Yeah. Now kuna so much changes in this musical industry, eh? Sana. Tell me some of the skills that you're using to penetrate ama ku survive in this industry. Nimekuwa kwa industry for I guess now this second year, ndio inaanzia. So kinye na do, I'm doing kinye watu wengine wafanyi. Gani yo? Actually mimi nafanya dancehall. Nasema pure dancehall, Kenyan dancehall. Dancehall Kenya sijui nani anafanya. Sijui kuna artist mgani anafanya dancehall. Red Sun hivi? Nani? Red Sun hivi? Red Sun alikuwa anafanya kitambo. Sikuizi ni MUNJUREH tu anafanya dancehall. So mimi nakuja kufanya pure dancehall ya Kenya. So mimi ndo na revive dancehall yenye ilikuwa imedead Kenya, mimi ndo nairudisha sasa. Hebu tuambie mbona dancehall na si afropop kama wasanii wengine wote wana come up. Jukiangalia tu vizuri, watu wamejaa huko. Unaona kwenye umesema, huko ndo wamejaa. Kuja dancehall ni a few utataja taja tu wawili watatu, wawili watatu. But ukiangalia in a wider view, what are you looking for in this industry? Unataka kufanya nini? What do you want to achieve? Unataka tu uimbe tu ndio uimbe kwa nao wengine. Mimi nakufanya ndio ni lete dancehall Kenya. Ndio kusema play Kenyan music iko oh Kenyan music you don't have dancehall in Kenya. MUNJUREH got the dancehall in Kenya. Play MUNJUREH. Yeah. Tueleze kuhusu hiyo ngoma umetoka perform hapa Somerset, eh? Somerset. Yeah. What was the idea behind it, na inspiration? Somerset tetelele liko mnaongelea kuhusu? Okay, tuta fade into that, but we're talking about some myths and beliefs ulikuwa na mbokio mjunior. Sasa, Somerset, kwa Kikuyu ni Soma. Unaona ile Soma, tunaweza piga Soma. That's the Somerset. Sasa, ikiwa Soma, alafu ifuse na dancehall Jamaican flani, itakuja na some Somerset thing. Somerset. Yeah. So actually kwa that song, niko tutaleta style ya kudance, inaitwa Somerset. Of which pia ukiwa na Jamaica they all do that Somerset thing, the ladies wana nini, they dance and stuff. So niko tuleta kuleta a new dance inaitwa Somerset. Na niliandika hiyo ngoma kitambo sana. But at least ili come through, nikafanya nikaingiza Spizo, you know, si Spyro. Ali come through na a guy from South Sudan anaitwa Dizo. Dizo. We made it Somerset. Hebu sema tueleze the experiences umepata kufanya collab na wasika hao. Actually ngoma ya kwanza inaitwa Booty Move. Yeah, shout out to Wisdom Boys pale. Big up yourself sana. Walikuwa na ngoma inaitwa Booty Move, so wakani feature in. Ni wa South Sudan. So ilifanya poa, ikadu fit nini, tuka market. So when ili come up na Somerset tena, Spizo waka come through tena. Awa Sudanisa wakasema, ya MUNJUREH ya, wezi tuwacha tena. Tuende tu with the same ship. Tukafaya tu kazi. Then now the third song inaitwa Tic Tac. Actually hizo ndio kolabo tatu. Don't me fanya na more. Na yo, I guess that's the best around in town now. Tic Tac. Now, yeah. With all this having been said, how are you guys making revenue out of this? Kama sayo Somerset, kama yo a baby machilia tu juzi. How are you making revenue out of this music? In terms of revenue, kuseme, inakuja. March is coming. But of inyeme pita. Yeah, tunafanya kitu ndio maana tunapata deal ya kurudi studio tena kufanya project nyingine. Yeah, unapata events, unapata gigs, unapata appearances. So iko tu sawa, but you're hoping for the best. You're hoping for the best. Now, where's him church? By the guy, this guy you're seeing here, MUNJUREH, amekuwa in so much festivals, Color Festival, Wadevi Festival. Let's talk about us. Tell us our experience. Na ulijipataje kwenye platform? Yes, I'm an artist. Yeah. But more of a hype man because I'm also a dancer. So it's more of hype. So Malimi Niko is all about hype. Nivelos jakuja na crew hapa, tungekuwa tunasimama hivi. So Color Festivals, tumezifanya over the festive season imepita. Tumefanya a lot of Color Festivals. But the biggest tulifanya ilikuwa na Nyuki. Ilikuwa, oh, shout out to
commander, mm-hmm. commander systems wako pale na nyuki. Yeah. Walitu host fiti, tukafanya about, ilikuwa 2 days, mm-hmm. ilikuwa 2 days na it was a very good event. Ni unaweza ambia mafansi wako nje umelana ama to the new upcoming artist uko nje that yeah. with these platforms mnapewa msichukulie tu hivi hivi what usipuze usipuze kasiri what have you learned from these platforms kiona fola na hapa kitu ya kwanza kwa consistent tuende fanya ufanye ukidunda amko usidunde ulale ukidunda amka fanya nyingine then kuwa na connectivity poa na wasee. Like, ukipata na mse leo, don't be rude, don't be harsh. Wacha kwe beste yako, mfanya kwe mayai. Kisha kwa mayai, utakula tu bada, utakula badai. So, kuwa na good connectivity na watu, alafu pia manze omba God. Mm-hmm. Alafu kio tu hivyo manze, sijika utaidunda. Utaenda tu uende. Well, it's funny unasema tuombe God in this industry uko, ukisema hiyo soma so. But that's a story for another day. Tuonge about now music in terms of branding. Nyimeshika vimeshikana this new school that the way it's being called out here. Yeah. Ni mbinu gani unatumia kujimarket huko nje? Strategies gani umeput in place za kufanya mafans kutoka Mombasa, Kisumu, outside the borders wakutambue? Mimi nikitoa ngoma lazima nifanye trend. Like lazima nito a challenge. Unaona? So I guess inasaidia sahi watu sana. Alafu hiyo nakwambia good connectivity bado inanisaidia sana. Sana sana napata naje Munjure. Niende hivi Rungai nimepata ngoma yako inachezwa huku. Munjure nilikuwa Mombasa naona kwa nini nini. So hiyo connectivity fiti bado inanisaidia. Juu nikikam tu utapata best yangu. By the way unajua Munjure aje. Ona ndio hii ngoma yake ndio anafanya hivi anafanya hii stuff. So I guess hizo ndio vitu mbili zinanisaidia sana kwa industry side. Yeah. Safi sana. Before ni kuachilie, bado tukiongea kuhusu playing KE, una realize our new school, imeita new school, kidogo ime backslide tukiongea story ya originality back in the music. Wana sema unafanya dancehall, I told you najua dancehall from kina wase kama kina Redson, Ukisikiza hizo ngoma za kitambo utasikia kuna there's some originality in it. This new school, are you guys keeping it real? Like mna stick to the originality ama mna try kwenda international sana mna sau nyumbani? Najua uwezi shina mahali pamoja. Hata mtu huye, hezi kwa tu watia limdogo au grow. So I guess industry yetu ina grow sana. Na iki grow, ati wewe unataka kufanya opposite na wase wengine, ati wewe unataka kufanya different na venye we are growing, utakuwa lost. So as it is growing, vitu zina change. Vitu nyingi zina change, so grow nayo, change nayo, venye na change, change nayo. Ndoki change the system. Yeah. Safi sana, you've heard it from the man himself standing at 6-0 Munjure. Natakupati watu social media handles zako. Na pia maybe utueleze future projects ukanazo before to perform here. YouTube, enda pale subscribe, like my videos, share them at Munjure, Instagram Munjure, Facebook, everywhere Munjure. Yeah. Aya, ka advice hivi, kamusho? Advice. Usichoke manze, usichoke. Usichoke, usichoke. Like I said, being featured in 3 songs za kwa ngoma moja inaitwa Bebe ndio umeiachilia. Wa Bebe. Hey. So maybe kuzilia kidogo tu kuzio. Wa Bebe. Wa Bebe. Kuna ude manabeba watu ina Nairobi. Mgani huyo? Umji. Mtuambie. Okay, like Wa Bebe is definitely a song to a lady. Mm-hmm. But ina sheng dance all way. Iko na kiusheng kidogo, dancehall kidogo. So there's this lady, like ako all over. Ako all over, everywhere, ako unamcheki. So ashaingia kwa maindi yako. So anakubeba. Mm-hmm. Na pia ya mebeba. So maze utafanya nini? Unabebeka. Utambia nini watu, utabeba watu. Unabebeka. So nikandika, ati wacha udema ni bebe. Ati vile umejibeba, wa bebe, vile umejibeba, galse, wa bebe, vile umejibeba, wa bebe, she's a 10, she's a 10, she's a 10. Ude mako 10 ya 10 manze. That's it. 10 of a 10. Yeah. Safi sana. Now, nataka msikize ngoma yake, but before ni kuwacho uimbe, nataka unionyeshe kubasa move hapa kidogo. My crew hapa wasamaga sijui kudance, hata producer uko juu na siwa kinicheka kuhusu dancing skills zangu, but nipe ka move too simple to banjuke nani kuwacho kiperform. Which is your favorite? Favorite gani unayonaga ina kubamba? Shaku. Watu wasema shaku na uko nyuma chana. Na we nifunze kitu mpya. Kitu mpya. Umesema shaku. So shaku. So neze kachini. So shaku. Which type of shaku do you want? Ni mingi.
Nasikia hata kuna shaku ya Kimasai. Wewe nifunze ile shaku tu iko. Kimasai. Ah. So,